Hiyo ni yako, hiyo fresh yenye kwa hapo ni yako. Nikusaidie kuweka kama itakulemea. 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 Ipe kulemea, nafaa uweke kwa njia rahisi tu. Thank you Jesus. Ay, cosa. Ne ga po pen. Gana chukua picha. Bora chanjo hapa. Alafu COVID tapo sel. Upige simu 07 call 07977916 7. Hey, thank you Jesus. Mfanya kazi mzuri. Punguza hiyo maji kiasi. Punguza maji kiasi. Punguza, sawa sawa. Oh, una nao? Thank you, thank you, thank you. Thank you so very much. Nizapendisha upepa ya COVID tap for sale ni chukue picha. So, COVID tap for sale.